Karibuni tena katika kipindi cha Mikono Speakers Book Review. Hapa pa Mikono Speakers TV online. Leo nipo na co-host wangu ambaye ni Anabahati Mlay. Karibu sana Anabahati. Asante sana Deo. Yes, mambo yanaendaje? Ah, tunapambana. Yes, yes. Hapa ni kazi tu. Hapa ni kazi tu. Mm-hmm. Kwa hiyo unatuambia kwamba habari ni kazi tu, lakini kazi zinaenda bila kuwa na knowledge. Hapana, bila knowledge kazi haziendi. Lazima kuwa na knowledge ili kwamba mambo yaende. Ndio maana tunasisitiza sana usomaji wa vitabu, kwa sababu ni njia moja kubwa inayoweza kutimiza ile hapa kabisa, kazi. Kabisa. Okay. Na leo tutazungumzia kwamba kabla tujaenda kwenye kureview kitabu cha leo, kwamba leo tutazungumzia kwamba kuhusiana na mbinu ambazo mtu akizitumia anaweza kafanikiwa na kusoma vitabu vizuri. Mbinu gani ambazo za kufaulu katika kusoma kitabu vizuri? Kwanza kabisa, kwa nini tunaanza kuelezea mbinu hizi? Watu wengi walio hata karibu yangu wananiambia ana mimi natamani kusoma vitabu vingi lakini sijui nifanye nini, nitumie mbinu gani. Au anasema mimi sina muda kabisa wa kusoma lakini natamani kweli kusoma vitabu. Mimi nakwambia sijui hata vitabu nisome vipi. Kwa hiyo ndio maana tukatengeneza sasa mbinu hizi ambazo ni za kawaida kabisa lakini watu wengine hawazifahamu ili waweze kujua nini cha kufanya. Na mbinu ya kwanza kabisa ni uweke malengo ya kusoma. Jiwekee malengo. Kwa mfano, ingawa wanawaambia watu usiweke malengo ambayo pia ni ambayo kabisa unaona hautoyafikia, weka malengo ambayo unajua ukiamua unaweza kuyafikia. Kwa mfano, unaweza ukafanya malengo yangu mimi kwa mwaka ni kusoma vitabu 12. Labda kwa mwezi nasoma kitabu kimoja tu. Kwa hiyo ukishaweka yale malengo inakuwa ni rahisi kujua usome nini na wakati gani. Na pia kwenye malengo unaangalia unataka kusoma sana kuhusu nini? Labda mwaka huu mimi nimefocus kwenye mambo ya kukua kiroho au kukua kitaaluma fulani au kukua kiafya. Kwa hiyo basi hata kwenye vitabu utakapovisoma vitaenda kwenye yale malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni weka malengo ya kusoma. Malengo ya kusoma. Ndiyo. Okay. Hasa ya malengo ya kusoma ni yapoje? Malengo ya kusoma ndio kama nilivyosema, unajiamulia kwa mwaka ungependa kusoma kitu gani. Je, katika kusoma unataka kujua nini zaidi? Kwa sababu huwa nawaambia watu kila mwaka vinachapishwa vitabu zaidi ya 1050. Huwezi kuvisoma vyote kila mwaka au kila mwezi. Kila mwaka vinapokuwa published ni zaidi ya 1050. Kwa hiyo lazima ujiamulie wewe unataka kusoma nini. Ni kitu gani unataka kujua zaidi? Unasoma kwa nia gani? Yes. Wengine unasoma kujiburudisha tu. Au kusoma kwa ajili tu kuonekana unasoma. Unaweza kuwa unasoma tu. Lazima uweke malengo kwamba. Lazima uweke malengo. Sio kama unasoma tu kama fashion. Ni kweli kabisa. Mimi ninasoma, nina vitabu vyangu vya dini, nina kitabu changu cha afya, nina kitabu changu cha kujiburudisha tu. Nina vitabu vyangu vile ambavyo nataka vinitoe sehemu hii, vinipeleke sehemu nyingine. Nimechoka, nataka kuhisi niko sehemu tofauti. Kuna kitabu nikisoma kinanihamisha katika ile mazingira. Point namba 2. Point namba 2 ni tengeneza muda kwa ajili ya kusoma. Kwa sababu muda unaweza mtu sina muda kusoma. Watu wanasema hawana muda. Lakini muda unatengenezwa. Unautengeneza mwenyewe. Kwa hiyo unatengeneza muda kwamba huu ni muda ambao kwamba haui compromise kwamba kwa kabisa yote kwamba huu kabisa. Ukifika muda huu ni muda ambao wa kusoma. Kabisa. Na unaangalia kwenye ratiba yako leo kuna muda mwingi ambao tunao ambao hatuutumii. Yes. Au tunautumia kwa mambo ambayo labda hayatusaidii sana kama tungesoma kitabu. Mfano mzuri kwa Dar es Salaam, unakuta mtu uko kwenye foleni kwa muda mrefu sana. Unaweza ule muda ukatumia kusikiliza an audiobook. Okay. Unaweza ukaenda benki ukakaa kwenye foleni. Au video ni njia bora moja ambayo ni nzuri. Yes, ya kujitengenezea muda. Kusoma kitabu bila kuumiza kusoma. Yes, yes. Lakini yes, pia tembea, jifunze kutembea na kitabu chako physical, kwa sababu kuna sehemu unakuta umekaa hata bank una foleni au unasubiri mtu, basi unakuwa unasoma baadhi ya pages zako. Okay. What na else? Pia cut down ule muda wa social media sana. Okay. Unaupeleka kwenye kusoma kwenye kusoma vitabu. Okay. Na njia nyingine, tafuta listi za vitabu ambazo tayari una watu wengine wamesha visoma. Na baadhi ya vitabu ambavyo ushasoma, unaweza kupitia ikakusaidia wewe kwa sababu unaweza kupangilia. Ndio. Namna gani na wewe pia ukajitengeneza. Kuliko uamke tu unaenda tu kununua vitabu, unanunua vitabu lakini havija. Haujui unataka kusoma, lakini huwa napenda kuambia watu angalia yule mtu anayekuvutia zaidi.
alafu angalia anasoma nini au alisoma nini. Kwa mfano kwenye kitabu cha Robin Sharma kwenye page namba 6 napenda sana ameongelea kitu kwamba if ukisoma kitabu cha mtu ambaye anakuvutia unakuwa kidogo ume rub shoulder naye, kuna kitu kina unapata kutoka kwake. Okay. Kwa hiyo unasoma vitabu kama hivyo na pia unaomba ushauri kwa watu wengine ambao wana kawaida ya kusoma. Okay. Kwa hiyo unaweza kumfuata labda Deo, unajua wanasoma sana vitabu vya sales. Mimi ndio kwanza naanza nisome kitabu kipi? Okay. Usiingie tu kwenye maduka ya vitabu na kununua tu piles of books. Mfano kama mimi huwa nanunua vitabu tu kama njia ya kurelease. Na nanunua vitabu tu lakini vingine hata sivisomi. Lakini kama una nia ya kusoma vitabu kwa wakati ule, chukua listi za watu ambao ni wasomaji. Sasa kama unaandaa vitabu kwamba hata usome, sasa unawaeleza nini watazamaji kwamba natengeneza library kwa sababu nina ndio kwa ajili ya ku showcase kwa watu tu. Sio ku showcase kwa watu. Ile library yangu ninayoinunua nawapa marafiki zangu. Library yangu nimegawa vitabu kwa watu wengine na hata watoto wangu watakuja kukuta ile library. Kuna watu wengine buying. Kwa kuna vitabu vingine ambao unavyo nyumbani kwako kwamba lakini vingi kabisa nina hobi ya kununua vitabu. Kuliko nikanunue gauni naweza nikanunua kitabu. Lakini uvisome. Sio yote ninavyovisoma, sito ni vingi mno. Ni vingi mno. Okay. Leo kwamba tulipanga kwamba leo kwamba tuweze kunini kwamba kitu cha mwisho kabisa Deo. Kitu cha mwisho kabisa. Yes. Napenda kuwashauri watazamaji wetu. Maisha ni mafupi sana kusoma kitabu ambacho hakikuvutii. Usijisikie ile guilty kwamba nimesoma hichi kitabu sijakimaliza. Ukiona kitabu kimekuchosha sana unaweza ukakiacha, ukaanza kitabu kingine. Ili usiwe stuck kwa sababu ukiwa unasoma kitabu ambacho hakikuvutii, unaweza ukajikuta kila siku uko page 20, hausogei kabisa. Kwa hiyo unaweza ukakiputa side ukaanza kusoma kitabu kingine. Na kuna hata waandishi wa vitabu ambao wameongelea mambo kama hayo, usiosome kitabu ambacho kinakudepress. Life is too short. Kuna vitabu vingi kama nilivyosema mwanzoni vinakuwa published kila mwaka. Okay. Kwa hiyo chagua vitabu ambavyo vinakupa ile drive ya kusoma zaidi. Yes. Na kama unaona wewe sio msomaji sana, unaweza ukatafuta partner wa kusoma naye, ukaingia kwenye e-book club. Ukapata watu ambao mnasoma, mnabadilishana vitabu, wanakufanya unakuwa accountable. Unakuwa answerable kwamba baada ya muda fulani tunatakiwa tumeza kitabu, tufanye exchange, tuswap na vitu kama hivyo. Okay, that's good. Anabahati, kwamba leo tulikuwa tumepanga kwamba kuhusiana na kureview kitabu cha The Secret, Rhonda Rice. Kwamba The Secret. Nadhani wengi mshe kupata kukiona kitabu na utawe pia nadhani kuna kipindi fulani mshe kuangalia ile movie na mimi mwenyewe mshe kuangalia ile movie ya The Secret. Nadhani kilitokea kwenye ile ni matokeo au tuseme matunda ile movie baada kuwa successful ile as a secret ambayo ilikuwa ileta wale watu mbalimbali ambao wenye knowledge mbalimbali kuhusiana na secret ambazo zimekuwa zimefungwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakana release zile secret kwamba za nature ya dunia jinsi ilivyo. Nadhani kulikuwa na watu kama Jack Canfield. Kuna mtu kama yule dada anaitwa Rhonda naye. Rhonda aliandika The Year of Yes. Yeah, The Year of Yes. Wengi wakiangalia kwenye WhatsApp yangu wanaona The Year of Yes kwamba yajua kwamba ile nimetoa wapi, ile nimeweka toka mwaka jana au mwaka juzi. Mwaka jana ulipokuwa unaanza. Yes, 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 kwamba dalili ile ilikuwa kwenye ile The Secret. Alafu kulikuwa na yani walikuwa speakers wengi, walikuwa Bob Protocol alikuwepo. Yani walikuwa watu wengi, yule dada ambaye anaitwa Rhonda aliwakusanya hawa watu wote and then wakaanza kushare. Ni kweli kabisa. How it works. Labda ningesema kidogo kitabu tulichonacho leo ni The Secret Daily Teachings. Kuna kile cha kwanza kabisa cha The Secret. Ambayo huyu Rhonda wanasema wanaitwa The New Thought. Wanaitwa ni watu wa New Thought ambao walikuja na mtazamo wao mpya. Ambaye yeye alikuwa anapita kipindi kigumu kwenye maisha yake, binti yake akampelekea kitabu kitabu kilichoandikwa na Wallace Walter, kile cha The Science of Getting Rich. Ndio wale watu walioanza sasa kuandika kuhusu haya mambo ya New Thought, the universe, jinsi dunia inavyofanya kazi, kwamba unachotoa kwenye dunia ndio utakachokipokea. Maisha ni upendo, utakapopenda na wewe utapokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakaanzisha sasa hiyo thought ya kufikiri kwamba universe, dunia inayotuzunguka,
ina uwezo wa kuleta matokeo fulani katika maisha yetu, kama ukijua tu zile siri za jinsi ya kuishi. Na ndio siri kama hizo unaona hata watu wa zamani, yes, watu wa zamani walikuwa wanazitumia sana, kama Plato, Leonardo, Galileo, Napoleo. Kwa hiyo watu kama hao walikuwa very talented, walikuwa na vipaji sana. Kwa sababu pia wanasema walichangiwa kufanikiwa sana kwa sababu walikuwa wanazijua hizo the secrets. So is the secret kwamba kuangalia kwamba kimejaa katika wiki, kwamba wiki sikia Jumanne unafanyaje, kuna mafundisho ya kila siku. Mimi kwa nini napenda hichi kitabu Deo? Mwandishi alivyokipanga kuna mafundisho ya mwaka mzima, siku 365. Kwa hiyo unaweza na imeandikwa kwa ufupi na kwa ametumia lugha rahisi sana, lugha ambayo inaeleweka. Kwa hiyo ukiamua na unaweza kuanza siku yoyote. Ndio maana niliona tuanze na kitabu hiki cha The Secrets ili watu ambao hawajakipata hizi daily teachings, na ni kitabu kidogo. Hata kama ni binti sister, unaweza ukakiweka kwenye kamkoba kako. Yes, yes. Unatembea nacho, unaweza ukafanya review. Leo ni siku ya Jumatatu. Unaangalia mfano siku leo ni siku ya bei yake, sio bei hali sana. Sio bei gali. Leo ni siku ya Alhamisi. Hiki ni kinwaga shilingi kama nadhani moja. Kama laki moja, yes. Tanzania. Yeah. Lakini kwamba thamani yake na uadimu wake kitabu akipatikane ovyo ovyo sana. Nafahamu. Yes, yes. Na katika vitabu ambavyo kwamba mimi naweza nikarecommend watu ili waweze kuishi kwenye ile wakawa kwenye ile wakaelewa zaidi ile law wa zile attraction, the right thinking, natural laws of universe, kwamba hiki ni kitabu kimoja hapa ambacho kinakuwezesha wewe kwamba kuweza kujua kwamba the law of universe, how it works. So law of attraction, law of attraction ni moja ya sheria, simeelewa, lakini sheria. Kuna sheria nyingi. Nadhani kwamba kadri unavyoendelea umeanza kusoma vitabu, kwa kadri unavyoendelea kuelewa kwenye kusoma vitabu, utaweza kuelewa kwamba kuna sheria nyingi ambazo sheria nyingi za ulimwengu, za universe. Kwa mfano anasema, na unajua kuna tofauti kati ya dunia na universe, eh? Oh. Yes, yes. Okay. Yes, yes. Ina eti dunia na ulimwengu na dunia. Ulimwengu na dunia. Yes, ulimwengu na dunia. Ulimwengu ni sayari zote. Dunia ni kale ka sayari ka pati ya ulimwengu. Okay. Yes, au kwa Kiswahili wanasemaje ulimwengu? Ulimwengu si universe. Ulimwengu ndio universe. Anyways, unaweza hata ukanichanganya hata mimi kidogo. Kwa hiyo sasa kitabu, yes, hiki ndio kama tulivyosema kinakupa tu zile sheria ndogo ndogo ambazo ukizifuata uhusiano wako wewe kwanza na wewe mwenyewe utabadilika. Uhusiano wako wewe na watu wengine utabadilika. Na wanasema unapokuwa na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe na watu wengine, hata mambo mengine yanakuwa yanaenda kiurahisi. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuwa na ule utatu mtakatifu, utatu mkamilifu ambao unasema yule union ya mwili, roho na soul, na mwili, roho na akili. Na akili. Yes, body, yes. Mind and soul. Yes, yes. Hivi inakuwa vina muunganiko. Vina muunganiko. Kwa hiyo vinakusaidia wewe kwamba kukuletea kwamba ule muunganiko iko kitu. Kwamba katika kuna watu wengine kwamba mwili wao upo hapa, akili ipo kule na roho ipo kule. Kwa hiyo unakuta kwamba yani hakuna connection, hamna coordination, hamna communication. Kwa hiyo unakuta kwamba wamekuwa na wanasumbuka sana watu wengi katika hiyo vitu. Kwa hiyo kitabu kukipata kwamba kinakuwa ni dawa, tiba kwamba kwa jinsi ya kuishi. Kuna mmoja ambaye nilikuwa na kuna speaker mmoja nilikuwa namsikiliza kwenye anaitwa nani? Mtanzania speaker huyo, niangalia jana kwenye YouTube. Anaitwa Joel na Joel. Ni Joel. Joel. Alikuwa anazungumza kwamba stress. Kuna watu wanaugua magonjwa mengi. Wengine wanakutana na stress. Lakini wengine kwamba stress ina kusababishwa na nini? Kutokujua sheria za jinsi maumbile ya dunia yanavyofanya kazi. Yes, yes. Na pia ikakuwezesha kwamba kuwa na union kati ya mwili, roho na nafsi. Na nafsi. Kwamba hiyo vinakuja vinasababisha kwamba mtu anatembea tu babani, lakini unakuta ipo tatawanyika tu. Roho ipo hapa, nafsi ipo hapa, ndani roho ipo hapa, mwili ipo hapa na akili ipo kule. Kwa hiyo unakuta at the end of the day kwamba inakuondoa wewe katika kufurahia maisha. Kwa hiyo ukipata hii kitabu kitakuwa ni kama ni dozi ambayo inakupatia wewe. Ni dawa kabisa. Ni dawa ambayo kwa kila siku kwamba na kila siku unapata kuinywa hii dawa kwa mwaka mzima. Na kama usipopona inabidi kwamba uje kunifuata Deo, kwamba Deo ama nirudishie hela yangu. Nafikiri huyu mwandishi pia amefanya vizuri sana, amefanya kazi nzuri sana.
katika kukicompile hizi data zote na kuwa kitu kimoja. The secret imekuwa brand, imekuwa brand, kuna daily teachings, kuna, kwa hiyo ameweza kukifanya hichi kitu kikawa kikubwa zaidi, kimekuwa kikubwa sana. Na kwa kweli ni kama ulivyosema Deo, hii ni dozi. Kwa mfano leo ni siku ya lini? Ya Alhamisi, si ndio? Dozi ya leo inasema the universe is guiding you and communicating with you in every second of your life. Kila dakika ulimwengu unakuwa unawasiliana na wewe, unakutumia